l'organisation en l'autre. La peine de tuer la facile, vous commis le sang de la sauveur, vous commis foi, vous commis le roi, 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 leo hii tunakulia mbele ya kutengeneza Tanzania. Na itasafiri umbali mrefu. Ikipita kwenye bandari nyingi itatoka hapa itaenda Boitungi itabeba. Itatoka hapo itaenda Nyasa itabeba. Alafu itakatiza kwenye ziwa hili kubwa kwenda Malawi kwenye bandari zake na kurudi. Jambo hili ni jambo la historia na lazima tupongeze tena na tena na tena Bwana Songoro na kampuni yake na wataalamu wote ambao wamehusisha kwenye ujenzi wa meli hizi mbili na hiyo meli ambayo inakuja.